وبركاته. السلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا نمالك الشيخ أستاذ ياسين فا عند تولي موعدة في هذا الشهر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. أما بعد، إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. ندوكو كتك إيمان بعد مشكور الله سبحانه وتعالى الله بايك ورحمة زاكي نما بنزياكي أمتوافقيش أكتانا سهم كما هي kuajili ya kukumbushana mawili matatu yanayohusiana na dini yetu. Rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie nasi pamoja na wazazi wetu na wake zetu na watoto zetu na mashehe zetu kwa miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika imani, na kuhusia ni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabarak wa taala. Waislamu, muda huu mchache tutakumbushana hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika kitabu cha Sahihu Targhib wa Tarhib, na imepokelewa katika vitabu vingi vya hadithi. Hadithi ya Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma. Hii hadithi, ndugu zangu katika imani, anatutaka mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam tufanye mambo matano kabla hatujafikwa na mambo matano. Ndugu zangu katika imani, tufanye mambo matano kabla hatujafikwa na mambo matano. Na hii hadithi, ndugu zangu katika imani, kama ilivyopokelewa katika njia zake, ni kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anampa usia bwana mmoja, na akipewa mmoja usia katika masahaba, usia ule, ndugu zangu katika imani, unawahusu umma wote. Kwa hiyo na mimi na wewe twahusika, ndugu zangu katika imani, kwamba tufanye mambo matano kabla hatujafikwa na mambo matano. Anasema mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ightanim khamsan qabla khamsin
mtume sallallahu alayhi wa sallam akasema ya kwamba shababak kabla haramik shababak ujana wako muislam ujana wako bin adam utumie katika mambo ya kheri kabla hujafika katika uzee kabla hujafikia katika utu uzima katika ujana ndugu zangu katika imani damu inachemka kila mmoja wetu anafahamu ujana namna ulivyo una uwezo kufanya lolote unalotaka kama ni kwenye kwaa nguvu unazo kama ni kwenye maasi nafsi inapenda shababa kafabla harami ujana wako muislamu utumie katika mambo ya kheri kabla hujafikia utu uzima ukashindwa kufanya mambo ya kheri kutokana na hali uliyofikia ndugu zangu katika imani katika ujana kuna mambo mengi na ndio maana ukiangalia mtume sallallahu alaihi wasallam mara kwa mara anawahusia vijana mfano katika masuala ya kuoa anasema ya mashara shabab enyi vijana man istata minkum al-ba'ata falyatazawwaj ambaye ana uwezo atumie fursa na mapema aoe usifanye tasarufu sarfa sarfa mtaoa mtafanya nini mtajenga msikiti mtafanya nini mtaanza kuswali muda bado ujana atasawufu ndugu zangu katika imani inapelekea baadhi ya Waislamu ambao wana uwezo wa kwenda hija hawaendi kufanya ibada ya hija na inafikia mauti yanawafika hajaenda kutekeleza nguzo na uwezo wanao kwa nini mta saufa atafanya muda bado upo angali kijana anataka afanye kwanza starehe umri unakwenda ndio akasema mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba badiru bil amali saliha fanyeni haraka ndugu zangu katika imani katika kufanya mambo ya kheri umri unakwenda ndugu zangu katika imani shababu kabla haramika ujana muislamu kishabale umeingia katika taklifu ukiwa ni mdogo unakwenda msikitini unakwenda madrasa kheri zote ambazo unazifanya ungali mdogo thawabu zako zinakwenda kwa wazazi wako lakini baada ya kubaligh kheri yoyote utakayoifanya thawabu zake zinakuja kwako ukiwa ni mdogo umefanya makosa hoja baada ukifanya madhambi rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala madhambi hayapeleki kwa wazazi wala huandikiwi wewe lakini baada ya kubaligh umefanya khairi khairi zinakuja kwako hazendi tena kwa wazazi na madhambi hayaendi kwa wazazi inakuwa ni juu yako baada ya kubaligh unaanza marhala ya ujana utumie huo muda ndugu yangu muislamu kabla haramika kabla hujafika katika uzima katika utu uzima baadhi ya watu tunawashuhudia mtu anatembelea mkongojo anatembelea fimbo alikuwa na miguu yake anatembea mwenyewe anakimbia alikuwa anaona haoni tena ameshikwa mkono ujana ndugu zangu katika imani hii neema tuliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala bado nguvu zipo Allah ndugu zangu katika imani na kusiri pamoja na kuhusia nafsi yako huu ujana tuutumie katika mambo ya kheri isifikie umekuwa mtu mzima unapigiwa mfano ungemuona fulani katika ujana wake hapo kweli alikuwa ni hatari unanasibishwa na maasi wallahi haipendezi ndugu zangu katika imani bali iwe bila aksi upigiwe mfano wa kheri
kwamba baba yenu, kaka yenu, shekhe wenu au jirani yenu fulani katika ujana wake namna alivyokuwa anapenda kwenda msikitini, namna alivyokuwa anapenda safu ya kwanza, namna alivyokuwa anakwenda msikitini kabla ya adhana, namna alivyokuwa anapenda kusoma Qur'ani. Sijui katika watoto wake nani atamrithi. Ndugu zangu katika imani, ujana, wengi wetu ni vijana. Ndugu zangu katika imani, tutumie hii fursa kabla tujafikia katika utu uzima. Ukifikia utu uzima, baadhi ya mambo hauwezi kuyafanya. Na ndio maana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, kuhusiana na umuhimu wa kufanya ibada, Muislamu ana utaratibu wa kufanya ibada. Ibada aina yoyote, kama ni swala kwenda msikitini, kama ni kutoa sadaka, ikafikia yule akaumwa, yule mfanya ibada akawa ni mgonjwa au kasafiri, akiwa ni mgonjwa alikuwa na desturi ya kwenda msikitini, haendi tena msikitini kwa sababu ada yake ni kwenda msikitini. Wewe unaswalia nyumbani, lakini unaandikiwa malipo kana kwamba umekwenda msikitini. Ulikuwa na desturi ya kutoa sadaka, Allah kaleta mtihani ukafilisika. Ukifika muda fulani ambao ulikuwa unatoa sadaka, ule muda umefika, huna cha kutoa, Allah anakuandikia kana kwamba umetoa, kwa sababu ndio ilikuwa desturi yako. Ujana wako umeutumia katika njia nzuri. Allah, ndugu zangu katika imani, jambo la pili ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia yule kijana, wasihataka kabla sababik, afya uliyokuwa nayo itumie vizuri kabla kujaumwa. Ni mzima Muislamu, unatembea kwa miguu yako, unakula mwenyewe, wallahi hiyo afya itumie vizuri kabla hujaumwa. Na Muislamu, ukitaka kujua kama huko katika neema, fanya ziara, nenda hospitali, wallahi utamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Utaona ndugu zako wengine wana uwezo kumshinda, wamelazwa pale, watoto wadogo hawana dhambi. Kwanza, kwa sababu gani huyu anaumwa akamkosea nini Allah tabarak wa taala? Unakuta kichwa kimevimba, kichwa kikubwa, uzito wa kichwa hawezi kuinuka mtoto, Allah amemweka chini pale. Lakini mimi na wewe tunamwasi Allah usiku na mchana, Allah anatupa afya kwa nzuri, tunatembea, tunatesa. Wasihataka kabla safarika, afya uliyokuwa nayo Muislamu itumie vizuri kabla hujaumwa. Angalia hospitali, mtu miguu imening'inia, imewekwa vyuma, miezi sita mtu kakaa pale. Huo ni ufalme wa Allah tabarak wa taala. Wewe unatembea tena miguu aliyokupa Allah, unaitembelea kuelekea sehemu za haramu. Sihataka, afya yako Muislamu itumie vizuri kabla hujaumwa. Na Allah akileta mtihani umeumwa, ndio utafahamu neema ya afya. Angalia kidogo tu, kichwa kinauma, kidole kinauma, angalia unavyohangaika, itakuwaje yule ambaye kalazwa pale, hana fahamu, kula kwake ni mirija inawekwa kwenye mafua, lakini wewe unapeleka mkono katika chakula, unakata kama ni mboga, unakula, chukua tunda hili, unakunywa kinywaji hiki, unakunywa kwa mikono yako, afya uliyokuwa nayo.
zangu katika imani hii riziki unayokula itumie iwe ni sababu ya kupata nguvu za kumwabudu Allah tabarak wa taala. Ndio katika masala ya nia tunaelezwa wanachuoni, Muislamu chakula kimeandaliwa, kabla ya kula weka nia kwamba Allah nakula hiki chakula lengo nipate nguvu za kukuabudu. Ukiweka nia swali ha nia nzuri, chakula unachokula kwako inakuwa ni ibada badala ya ada. Lakini chakula kikiandaliwa wewe unakula tu huna nia yoyote, kile chakula unachokula kwako inakuwa ni ada, hupati dhambi wala hupati thawabu. Lakini ukiweka nia swali ha nia nzuri, lipi lengo lako la kutumia kile chakula? Ikiwa nia ni safi, inaondoka katika ada, inakuwa katika ibada. Ndugu zangu katika imani, jambo la tatu ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuhusia yule sahaba na umma wake kwa ujumla, wa ghinaka qabla faqrika, utajiri aliyokupa Allah utumie kabla hujawa fakiri. Utajiri uko aina nyingi ndugu zangu katika imani. Wengi tumepeleka utajiri katika aina moja, aina ya mali. Lakini utajiri ndugu zangu katika imani ni vitu vingi, ikiwemo moja wapo mali. Mali alizokupa Allah tabarak wa taala zitumie kabla hujafilisika. Hujakatazwa Muislamu kuwa na nyumba zaidi ya moja. Hujakatazwa Muislamu katika sheria kuwa na gari zaidi ya moja. Hujakatazwa Muislamu katika upande wa sheria kuwa na vitega uchumi. Ruhusa. Lakini angalia upande wa pili, mali ulizonazo, vitega uchumi unavyomiliki, namna gani ulivyojipanga katika upande wa akhera. Hii ndio nukta muhimu ndugu zangu katika imani. Nyumba unayopangisha katika pesa ambayo upangaji wanatoa, je, kuna sehemu katika ile pesa ya kulipa umeme msikitini? Ile gari ambayo unafanya kazi unayo, je, katika pesa ya ile gari kuna nasibu, kuna fungo la kulipa maji msikitini? Lile duka unalonalo lile, katika faida iliyopatikana, je, kuna nasibu, kuna sehemu ya kumlipa mwalimu wa madrasa mle? Mshahara unaopata katika kazi unayoifanya, je, kuna sehemu hata ndogo ya kununua majuzuu kuwapelekea watoto wa madrasa? Wa ghinaka qabla faqrika, uwezo aliokupa Allah usijisahau Muislamu. Hujakataza kuweka pesa benki, weka, lakini usisahau upande wa pili kumwekesha Allah tabarak wa taala. Salman al-Farisi radiyallahu anhu anaenda kumtembelea Abu Darda, anaenda kumtembelea Abu Dharr al-Ghaffari radiyallahu anhu. Anafika katika nyumba ya Abu Dharr al-Ghaffari, makochi yaliyopo katika nyumba ya Abu Dharr al-Ghaffari ni ngozi ya mnyama, ndio kochi lake la kukalia barazani. Anakaribishwa karibu hapa, anaulizwa baadhi arbal mataa, vitu vya thamani viko wapi? Bwana, sioni makochi, sioni makabati, sioni nini. Baadhi radhiallahu anhu anamwambia ndugu yake ya kwamba vitu vyangu vya thamani ninavipeleka kwa Allah subhanahu wa taala, ndivyo ninavyoviweka.
Muislam hujakataza kujipanga wala hata kusema sui baka mina dunia. Usijisahau sehemu yako katika dunia. Lakini wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Akhira ni bora kuliko dunia. Jipanga katika dunia lakini akhira usisahau. Ndio bora kuzangu katika imani. Hapa ni kupita tu. Waginaka kabla fakari. Utajiri uliokuwa nao utumie katika mambo ya kheri kabla hujafilisika. Nguvu ulizokuwa nazo zitumie katika mambo ya kheri. Ikiwa msikitini kuna kazi inahitaji nguvu na wewe Allah hakukupa mali lakini amekupa nguvu, zile nguvu zako zitumie katika mambo ya kheri. Kama kuna shimo unatakiwa kuchimbwa, basi wewe tumia nguvu zako katika kuchimba. Akili aliyokupa Allah itumie katika mambo ya kheri yatakayopeleka mbele Uislamu. Ilmu aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala itumie katika kuwaelekeza watu, kuamrisha mema na kukataza mabaya. Mali alizokupa Allah subhanahu wa ta'ala zitumie, ikiwa wewe si mtu wa dini, zitumie mali zako katika kufanya daa, kuchangia katika mambo ya kheri. Ijulikane kwamba fulani na fulani na fulani na fulani wanasoma kwa hisabu ya fulani. Fulani kamaliza chuo, kamaliza shule, kwa ada alikuwa analipa fulani. Wallahi ni kheri kuzangu katika hiyo. Ifikia mtoto wa Kiislamu amemaliza kusoma juzuu, pesa ya kununulia juzuu ni wewe Muislamu umetoa. Utapata malipo mangapi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Mtu kaanza kusoma alfabeti, kaanza alifu, kaanza alifataha, kaanza akafika mpaka alhamdu, mpaka kamaliza amma, juzuu, wewe Muislamu ndio umenunua. Una malipo mangapi mbele ya Allah? Ikiwa ni mtu mmoja tu unanunulia juzuu. Ukiwanunulia madrasa nzima, kama ni watoto 100 unanunulia juzuu 100. Juzuu 100 takriban huenda sisifike riali 100. Ghinaka kabla fakri, utajiri aliyokupa Allah unautumia katika mambo ya kheri. Unakufa leo, wallahi thawabu zinaendelea zinakufuata. Ndugu zangu katika imani, jambo la nne ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia yule sahaba, wa faraha kabla shughulika. Faraha, fursa, nafasi uliyokuwa nayo itumie kabla hujabanwa. Muislamu, unatoka nyumbani unaelekea kazini. Baina ya nyumbani na kazini kuna masafu katikati. Huenda ukachukua nusu saa, huenda ukachukua saa moja, huenda masaa mawili, yategemea na umbali na zahma njiani. Huu muda kabla hujafika kazini utumie, sikiliza Qur'ani. Faragha, huu muda wa faragha utumie kabla hujafika kazini. Weka kanda, weka sidi, sikiliza mawaidha. Badala ya kusikiliza mambo mengine ambayo hayafai, kusikiliza muziki, kusikiliza taarabu, kuangalia vichekesho. Nafsi inapenda, lakini angalia ambacho ni bora zaidi. Ndugu zangu katika imani, kuangalia msalsalati. Badala ya msalsalati, angalia maktwa ambayo ina faida, kuna mawaidha ndani yake. Angalia, tumia kitu ambacho ukimaliza kile kitu, kwamba kwenye akaunti yako kuna nasibu, kuna sehemu ya thawabu zimepatikana.
dakika 30 kama wale ambao wanaangalia mpira dakika 90 zimemalizika, hamna lolote ambalo limepatikana, bali huenda na madhambi yamepatikana ndani yake. Faragha, muda wako wa faragha, kuna kazi hujabanwa, ule muda Muislamu utumie. Na wanachuoni waliotangulia, ndugu zangu katika imani, kwa kweli walijitahidi katika kufanya mambo ya kheri. Ndio Imamu Al-Khatibu Al-Baghdadi rahimahullah ametunga kitabu Qimatul Waqti, ima Qimatul Zaman inda salaf, nafasi ya wakati, namna gani salafu saleh walivyokuwa wakitumia muda wao, ndugu zangu katika imani. Wakati mashangaa angalia kitabu ambacho kinasomwa kinauzwa madukani, kitabu cha Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah, Zad al-Ma'ad fi Hadi Khair al-Ibad. Wallahi kitabu hicho, ndugu zangu katika imani, Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah yupo juu ya mgongo, yupo juu ya mgongo, anatoka Sham anaelekea Makka, ndio anakitunga hicho kitabu. Hapotezi muda kwamba kutoka Sham hadi Makka ni muda wa kulala. Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah amefungwa kwa ndani jela, ule muda yupo ndani anaandika kitabu Fatawa, maswali na majibu ambayo alikuwa anaulizwa anaandika. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah kwa siku, Allahu Akbar, namna alivyokuwa akitumia muda, ndugu zangu katika imani, Imam An-Nawawi rahimahullah kwa siku anaenda kusoma fani 12. Siku moja fani 12, anaenda kwa shekhe huyu anachukua anasoma hadithi, anaenda kwa shekhe yule anasoma musalah alhadithi, anaenda kwa shekhe yule anasoma nahwi, kwa yule anasoma balagha, yule anasoma maani, yule anasoma mantiki, yule anasoma usul alfiqh, yule anasoma tafsiri, kule anasoma usul tafsiri, kule anasoma usul alfiqh. Yani kwa siku fani 12 anasoma. Sababu ya kusoma sana ikafikia mpaka anaondoka duniani hakuoa. Muda ukoo umekosekana kwa sababu faragha aliyokuwa nayo anaitumia katika mambo ya kheri, ndugu zangu katika imani. Mimi na wewe ndugu zangu katika imani, muda tulionao tunautumia vipi? Tunaumaliza vipi? Kuna kitabu maarufu cha hadithi kinaitwa Sahih al-Bukhari. Hiki kitabu kina sherehe nyingi. Miongoni mwa sherehe hizo kuna sherehe inaitwa Fath al-Bari, sherehe sahihi al-Imam al-Bukhari, aliyekamilisha Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Ibn Hajar al-Asqalani baada ya kumaliza kuandika sherehe ya Sahih al-Bukhari aliimaliza kwa muda wa miaka 27. Alipomaliza kusherehesha Sahih al-Bukhari akafanya walima kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe ndugu zangu katika imani, tunafahamu kuandika Kiswahili. Kiarabu kinapanda, kwa nini tusiandike makala zikapelekwa sehemu zikachapishwa? Unaacha sadaka tujali ya faraha. Ndugu zangu katika imani, tumeghafilika na kutumia muda wa Islamu. Inafikia Muislamu amekaa anapigiwa simu na mwenzake, vipi salama, uko wapi, nipo nyumbani, una kazi? Sina kazi yoyote ile. Subhanallah.
Uislamu hana kazi. Kama niko niko tu sina kazi ya kufanya. Wallahi ni msiba kwa sababu jana jana umma wa Kiislamu umepata msiba. Jana kaondoka mwanachuoni mkubwa muhaddith Shuaib al-Arnaut rahimahullah. Kafariki. Mwanachuoni ametunga vitabu vingi. Akiwa na umri wa miaka 85. Allahu Akbar. Katika vitabu alivyotunga na kuvipanga sawa sawa, kitabu Siyar al-A'lam an-Nubala cha Imam Dhahabi rahimahullah mijildat 25. Ni kitabu ambacho kwenye makati hizi sehemu ya kuuza vitabu kinauzwa zaidi ya riali 500. Imam Dhahabi rahimahullah ameandika hiki kitabu, anasema ya kwamba laiti Allah subhanahu wa ta'ala angeliniumba mapema nikasimama juu ya mlima, basi ningelijua watu wote duniani mwaka gani wamezaliwa, mwaka sehemu gani wamesoma, muda gani wamefariki. Wakubwa hifdhi aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, muda aliyopewa Imam Dhahabi aliutumia katika kusoma. Ndugu zangu katika imani, Sheikh Shuaib al-Arnaut rahimahullah akakipanga hiki kitabu mijalad 25. Si hivyo tu, Musnad Imam Ahmad ibn Hanbal al-Shaybani, Sheikh Shuaib al-Arnaut alikisherehesha hiki kitabu mijalad 50. Huyu mwanachuoni aliyekufa jana, mijalad 50. Musnad Imam Ahmad ibn Hanbal. Mimi na wewe tulifanya nini? Hata kuandika Uislamu, dua ya kuingia chooni, dua ya kutoka chooni, andika basi uweke kwenye Facebook, watu watakuja kusoma. Wallahi huwa nafurahishwa kuangalia wallahi katika YouTube namna ndugu zetu wanavyoweka madarsa ambayo yanatolewa katika lugha ya Kiswahili. Wallahi ni sadaka tujalia. Unakuta Sheikh fulani wallahi mada yake watu zaidi ya 1000 wameangalia, wengine wanadai bado wanatumia wengine. Ndio njia za kheri za kufanya hizi ndugu zangu katika imani. Huwezi kuandika nenda sehemu makati hizi vitabu vinatolewa bure. Kuna Hisan al-Muslim vitabu vya Kiswahili. Kusali Muislamu nenda kadare. Muislamu asome kile kitabu apate faida, ajue dua ya kula, dua ya kumaliza kula, dua ya kuvaa nguo mpya, dua ya kuingia chooni, dua ya kutoka, dua ya kuingia nyumbani, dua ya kupanda kipando. Afahamu kupitia wewe Muislamu uliyompa kile kitabu. Kuna njia za kheri nyingi ndugu zangu katika imani. Tusilale nyuma wa Islamu kwamba tuwaachie matajiri peke yao tu wenye mali, hapana. Ndio maana masahaba mafatiri walimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakwambia ya Rasulullah, dhahaba ahla dufuri bil ujur yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Ya Rasulullah, angalia masahaba wakubwa wao wanaswali kama tunavyoswali, mwezi wa Ramadhani ukifika wanafunga kama tunavyofunga, lakini wao bado nisomazo wanatoa sadaka kubwa kubwa, sisi hatutoi. Wanatushinda malipo mbele ya Allah tabarak wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawafanyia tasbia kwamba msikofu, kuna mambo mengine Allah ameyaweka. Ikiwa huna uwezo wa pesa, kuna njia nyingine Allah ameiweka ya badala. Baada ya swala ya faradhi sema subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, allahu akbar mara 33, inakuwa 99, malizia 100, la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wal hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Abwabu alkhair kathira, milango ya kheri ni mingi ndugu zangu. Ikiwa huku huwezi, fanya huku. Huwezi kujenga msikiti, wahimize watu wachangie. Wao wakichangia na wewe uliyehimiza una nasibu yako, utalipwa na Allah tabarak wa taala.
katika imani, faraha, muda huu tulionao Waislamu tuutumie katika mambo ya khair. Usifanye jambo katika dini, uliza. Ndio unakuta masahaba radhiallahu anhu mara kwa mara unakuta, ya Rasulullah, nikifanya kadha ni halali ni haram? Mtu anauliza. Zama tulizo nazo, baadhi ya watu baada ya kufanya kosa ndio anauliza hukumu yake. Sheikh, kabla ya kufanya uliza, ili uwe na uhakika katika lile jambo unalotaka kulifanya. Ndugu zangu katika imani, jambo la tano ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia yule sahaba na umma kwa ujumla, ya kwamba wa hayataka kabla mautika. Allah, uhai uliokuwa nao utumie kabla hujafa. Uhai uliokuwa nao utumie kabla hujafa. Allahu Akbar. Hapa ndio mwisho ndugu zangu katika imani. Hata ujanja hapa katika kifo. Mmoja anaandika makala anasema, katika mambo ambayo ulimwengu mzima umekubaliana kama ni sahihi ni jambo la kifo. Hakuna ikhtilafu kwamba hakuna kufa. Ukienda kwa mtume kuna ambao wanamwamini, wengine hawamwamini. Ukienda kwa Allah wapo wanakumwamini, wengine hawamwamini, lakini katika kifo hakuna tofauti. Mutafakun alaiha, kwamba kubaliana kifo ni sahihi. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuhusia Uislamu na kutukumbusha, wa hayataka kabla mautika, uhai wako utumie kabla hujafa. Na kila mmoja ni shahidi katika familia yake, ima baba kishatangulia, mama hayupo, nyanya hayupo, shangazi hayupo, mke wa kwanza hayupo, mtoto wa kwanza hayupo, ndugu yako fulani hayupo, bado nini? Bado sami yako unambeba mwenzako makaburini, imebaki zamu sasa ya wewe kubebwa. Ndio anasema msemaji ya kwamba wa idha humilat janaiza ala alqubur fa'lam bi annaka ba'daha mahmul. Mtu atapelekwa makaburini anaenda kuzikwa, kile kilichobaki imebaki ni zamu yako na wewe kubebwa. Kuna ndugu yetu ametangulia mbele ya haki, kipi kitamsaidia huko ndugu zangu zaidi ya amal salih, zaidi ya muamala aliyokuwa nao baina yake na baina ya watu, baina yake na baina ya Allah tabarak wa taala? Hayataka kabla mautika, uhai ndugu zangu katika imani. Tuko hai, tunasema, unaongea peke yako, hujaongezwa pumzi ili uongee, ili uheme, ili upumue. Wallahi huu hai tuutumie katika mambo ya kheri Waislamu kabla hatujafa. Ndugu yako Muislamu anakupigia simu, unapokea simu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Sio ndugu yako Muislamu anakupigia simu, wakati kupokea wewe kwa ajiongea wefara vipi? Ndiyo unaanza kuongea na ndugu yako Muislamu. Ukikutana na ndugu yako Muislamu, fanya mubadala katika kumtolea salamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali Sheikh? Habari za siku? Unakula bashasha. Sio ndugu yako Muislamu mmekutana, unapita njia nyingine. Kufa mtu anakutaja kwa kheri, ah, kwa kweli fulani mashaallah, wallahi Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri. Nilikuwa mkikutana naye, yani anajitahidi kadri ya uwezo wake aanze kukutolea salamu. Mkikutana na fulani, wallahi anaba
bashasha ana furaha ngine wallahi nakutana naye abusan amekuja uso nini muislamu anafanya kazi sehemu acha afa nzuri katika kampuni muda umemalizika ukurejea nyumbani wafanya kazi wenzako wakuseme vizuri kwamba tulikuwa na fulani hapa jinsia fulani kwa kweli Mwenyezi Mungu ampe kila la heri wafanya kazi wenzako ukisikia habari kwamba umefariki jambo la kwanza ni kukuombea dua kwamba Allah yarhamuhu isiwe ni aksi fulani kafariki Allah yalaanuhu la ilaha illa Allah kama Firauni habari zilipoenea kwamba kazamishwa katika maji Allah akaeleza ndani ya Qur'an famabakat alayhim as-samaa'u wal-ardh kitabu cha Firauni kufa watu wa mbinguni na watu wa ardhini hawakusikitika kwa sababu gani kwa sababu ya ubabe ya dhulma ambayo alikuwa akifanya muislamu yule bila aksi ila kama mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama anavyoeleza Bilal na Anas ibn Malik radhiyallahu anhuma alipoingia mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina mji ulikuwa na nuru siku aliyokufa mtume sallallahu alayhi wasallam wanaeleza maswahaba kiza kimeingia katika mji wa Madina na ndio maana baada ya kufa mtume sallallahu alayhi wasallam Bilal ibn Rabah radiyallahu anhu akahama katika mji wa Madina akaelekea Sham Dimashki katika ukhalifa wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu Bilal akatoka Dimashki Syria akarejea katika mji wa Madina kufanya ziara alipofika baadhi ya maswahaba walikuwepo wengine matabe hawamjui Bilal ibn Rabah radiyallahu anhu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu akamwambia Bilal ya kwamba muda wa swala umefika nenda ukaadhini Bilal Bilal anaenda katika msikiti wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Bilal anaadhini Allahu akbar Allahu akbar alipofika ashhadu anna Muhammadan rasulullah Bilal ameshindwa kumalizia ndugu zangu katika imani anamkumbuka mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam afar ndio katika surati Yasin Allah anasema wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin aya imeshuka katika kabila la Bani Salim katika mji wa Madina walikuwa wakaa kando kando ya mji wa Madina ukifika muda wa swala wanatoka mbali wanaenda kuswali msikitini wakashauriwa na baadhi ya maswahaba jirani na msikiti kuna faraha kuna uwanja uko wazi kwa nini msijengi hapa wakataka kuhama wawe karibu na msikiti Allah akateremsha aya wa natubu ma qaddamu wa atharahum wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin hatua unayopiga kutoka nyumbani kuelekea msikitini Allah anaiandika hizo ni khairi ni thawabu hizo ndugu zangu katika imani uhai tuliokuwa nao tutumie kabla hatujafa. Allah ndugu zangu kila mmoja kadri ya uwezo wake. Baba ndani ya nyumba. Ifikie baba umekufa mke abaki anakutaja kwa heri kwamba Allahu Akbar. Sidhani kama nitapata mume kama huyu. Kama maneno aliyosema Aba Ummu Salama radhiallahu anha alipofiwa na mume wake Abu Salama namna mume alivyokuwa na muamala mzuri na mke wake ikafikia Ummu Salama baada ya kufiwa na mume kwamba sidhani wallahi kama nitapata mume kama alivyokuwa Aba Salama muamala isifikii wallahi kama kisa kilivyotokea katika nchi ya Saudia miaka iliyopita mwanamume kafariki namna alivyokuwa akimtesa mke wake yule mwanamke akaachika baada ya kuachika yule mwanamke akaweka nadhiri kwamba mume wake wa kwanza yule aliyempa talaka akifa kabla yake huyo mwanamke atachinja kimao kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanallah wallahi sifikii huko muislamu
akasikia taarifa kwamba yule mwanamume amekufa. Huyu mwanamke kabla ya kufanya ya kutekeleza nadhiri yake, ikabidi ampigie simu shekhe aulize, shekhe nimeweka nadhiri, mwanamume fulani wallahi alikuwa ananitesa, ananitesa, ananitesa mpaka nikaachika. Nimeweka nadhiri akifa kabla yangu, nikachinja funga kumshukuru Allah. Je, na usiku kutekeleza nadhiri yangu? Shika mwambia hapana, haifai shekhe, kule ni binadamu. Muombea dua. Sasa muombe ndani ya nyumba, muamala uwe mzuri ndugu zangu katika imani. Ifikia mume mke umefariki kumi, wallahi abaki anakutajia kwa kheri. Vile vile watoto muamala. Ifikie baba umefariki, watoto msikitiko, sema wallahi tulikuwa na baba. Sio baba kafa, watoto wafurahi kwa mafadhali hivyo limekufa lile lile. Unapewa majina ya ajabu ajabu. Allah Allah ndugu zangu katika imani. Huu ni usia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kufanya mambo matano kabla tujafikwa na mambo matano. Ndugu zangu katika imani, kadhalika inatosha. Kukumbushana ni mengi. Kile tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kufanya haya mambo matano kabla tujafikwa na matano. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala tupe kila la kheri. Allah tuepushe na kila shari. Allah tusamehe madhambi yetu. Allah tufishe na kwa Muislam. Allah tunamwomba atupe mwisho mwema. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tufufue siku ya kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna sifatil ula, ndugu yetu aliyotangulia mbele ya haki. Tunamwomba Allah mpe kauli thabiti. Allah ndugu yetu mpe kauli thabiti. Allah ndugu yetu mpe kauli thabiti. Allah mema aliyoyafanya katika uhai wake, Allah yazidishe maradufu. Allah makosa aliyofanya katika uhai wake, Allah yabadilishe kuwa mema. Allah jalia kaburi yake kuwa bustani miongoni mwa bustani za peponi. Allah muozeshe katika hurul aini. Allah mpe kitabu chake kwa mkono wa kulia. Allah mfanyie wepesi hisabu yake. Allah jalia malaika watakumuuliza maswali katika kaburi lake yajibu yote. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.